brother. Yes. Shikamo. Marahaba. Kwa viti. I'll see you. Amna mama. 6.5 hours later. Ah, brother. Shikamo. Shikamo. Habari tokako. Kwa poa. Bana, shikamo. Mtu wa mjengo. Shikamo. Apoa sana. Kwa fiti. Eko poa. Kazi sana. Bwana. Mwanangu. Shikamo. We shikamo zako aziishi. Watu watafuta pesa na robo kila saa ni masalamu. Shikamo, shikamo. Baba. Shikamo mpaka saa ngapi? Salamu tu. Ni salamu tu. Salamu kila saa, salamu, salamu. Kwani vina muda? Hapa Nairobi, hapa si Mombasa bwana. Hapa Nairobi tuna hustle. Kwani vina muda? Eh? Vina muda.